Cuando el hijo está poniendo mano en el mano en el. Take note, as we stand easy, the guest is approaching. So anytime now, we will commence our business. Be attentive, pay attention. Andani, mandira pa yawe mbele kule. Wageni wanaelekea. So wakati wote, takuwa ni jukumu lako. Over and taking over parade, formed up, present and ready for inspection. Sir. Basi hapo mgeni wetu wa heshima, kisha kwa kia sasa hili, na sasa anaenda kukagua kwa hili.